Endapo mapendekezo ya viongozi wa wazazi nchini yatatekelezwa, basi itakuwa historia kuona kila shule tofauti tofauti humu nchini zikiwa na sare za rangi na muundo tofauti. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha muungano wa wazazi, kufanya hivyo kutaondoa wakiritimba kwenye sekta ya elimu wanaouza sare za shule kwa bei ya juu. We want all our children. We have 12.5 million in primary school, 3 million in high school, all public schools to have the same uniform. Kulingana na mapendekezo yao, wanafunzi wa shule ya msingi wanapendekezwa kwa mfano kuvalia sare ya rangi ya kijivu, huku wale wa shule za upili wakivalia kwa mfano rangi ya samawati. Mawazo ambayo baadhi ya wazazi wameyapokea vyema. Lakini kuna wale wanaonelea swala hili halina msingi. Ndagana primary, tujuange tu ili mdodo wa primary. Ifanane moja. Alafu secondary, ikue tujue tu ni mdodo wa secondary. Hata zinaona basi sayo, ukiona basi za shule, unadio ni shule. The cost will come down, the prices will come down. And even those parents who don't actually afford, the government can subsidize the prices. Naye waziri wa elimu Amina Mohamed amesema serikali itawashirikisha washikadau tofauti kuhusu swala hilo kabla ya kulitekeleza kikamilifu. Parents have raised that, but we'll also be listening to what the teachers say, what the school sponsors in some cases, because there are churches that sponsor schools. So we'll be listening to all the stakeholders before we make a definite decision. Serikali mapema mwaka huu ilitekeleza sheria ya magari yote ya shule kupakwa rangi ya manjano. Kwa kawaida, tunawatofautisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali kulingana na rangi ya sare ya shule yao. Lakini endapo mapendekezo haya yatatekelezwa, itasubiriwa kuona ni njia ipi itatumiwa kuwatofautisha wanafunzi katika shule mbalimbali. Dennis Mataraki, K24, saa 1.